A day with Kelvin Zehot. Oyo. Oi. Ni aje mzee? Karibu mzee. Bana fresh. Oi. Anaitwa DJ Pro. Ni aje mzee? Safi mzee. Fresh kabisa. Karibu sana. Bana asante mzee. Karibu. Niambie. Fresh mzee ya. Upo mzee wangu? Za huko tokako mzee. Tumetupana mzee. Kama kawaida. I say. Bujumbura balaa. Wiki kama tatu tuonane. Bujumbura balaa. Mishi kama zote mzee. Hatari mzee. Inakuwaje lakini? Bana fresh. Fresh. Umetulia nyumbani. Nimechill mzee kama kawaida. Kitu. Fresh kama kawaida. Kitambo tuonane. Utaweza mzee, basi ushajichimbia zako na matipi yako kule Team Pro. Sikia. Sio kujichimbia ma platform kaa hivi. Jakaa fresh nini? Si unajua sometimes tunakibizana na njoo kwa chama madude mambo kama yote. Mwaka nina hasira. Kwa mwaka huu umejipangaje mzee? Na nyimbo kama 12 13 nitaziacha mwaka. I say. Yaani hapa mwaka mzima nyimbo 13. Yaani nilitakiwa niachie nyimbo 17. Album sio album, yani kwenye hii EP hapa kuna nyimbo 4. Sababu mwaka juzi watu walidai kwamba mimi sinaga manyimbo mengi sana, yani sifanyi manyimbo sana. Umeona, kwa hiyo ikawa ni moja ma vitu mashabiki zangu wanalilia sana kwamba DJ Pro afanyage manyimbo nini, aachiage manyimbo sana, ni mtu kama Alikiba, vitu kama hizo. Kwa hiyo nikasema mwaka jana nikajaribu na EP ya Feel Pain. Okay. Kwa hiyo nikaona watu wanaipokea vizuri nini, umeona. Nikasema okay poa, nimeshaelewa kitu gani wanataka. Kwa hiyo nikasema acha nije mwaka huu tofauti. Ndio maana kwenye EP yangu sijafanya collab na mtu yoyote. Unaona, nikasema nafanya EP ambayo itabeba nyimbo 4 nitafanya peke yangu tu. Unaona, alafu kuachana na hiyo EP nikimaliza kuachia, kwa hiyo na nyimbo kama 10 na ngapi hivi nitaziachia tena. Bana da. Kwa hiyo mwezi huu wa kwanza, wa pili, wa tatu, kila baada ya wiki nitakuwa naachia nyimbo. Sababu hii wiki hapa Monday nimeachia nyimbo. Yaani kila baada ya wiki nitaachia nyimbo. Video au audio peke yake? Video na audio. Sababu nyimbo sasa hivi watu wanadai kwamba tufanye video kutokana na nini, na watu wanataka kutoona, sababu nyimbo ya audio inakuwa ifiki pale watu ambao wanataka waione na fiki. Kuna swali moja huwa najiuliza. Kwa kutaka mtu, wewe DJ Pro, ukitaka uachie wimbo audio either video, wewe unatazama vigezo gani kwenye wimbo wako? Mimi huaga nasikiliza kwanza nyimbo kama ni kali kwangu mimi. Siangalii nani ataipenda au nani. Yaani kama mimi nikisia nyimbo ni kali, nakuwa nadai kwamba hii nyimbo natakiwa nifanye video. Okay. Umeona? Cha kwanza. Alafu unaangalia kama inahitaji video, ni video aina gani mimi naweza nikashoot. Kwanza sipendi kufanya video mbovu. Mimi ni kitu ambacho sipendi kwenye maisha yangu, sipendaje. Kwa hiyo naangaliaga hii nyimbo, labda nimeongelea kitu fulani na nimeongelea mandege manini, kusafiri sehemu tofauti, Uingereza nini na nini. Naona hii hapa sintoweza kufanya video. Kwa hiyo huaga naiacha, inaenda hivyo. Lakini hii hapa nimeongelea hivi mapenzi na nasema kwa nini nisifanye video? Fanya video. Ukiangalia EP yangu hii hapa nimefanya nyimbo ya kwanza inaitwa Gie. Nyimbo moja nitafanya video, nadhani video nikidrop bro utasema ujamaa kajipanga. I say. Nimefanya video kwenye nyumba ambayo hata nikikwambia ni Burundi utabisha sio Burundi. I say. Location hizo mmezipataje? Hizo connections za location? Nyumba ni ya mzungu, anaishi Uingereza. So na mtu ambaye yupo Uingereza pale, ni mtu ambaye ni mzungu ambaye tunaongea naye sometime. So connect na mtu ambaye yupo pale kwenye hiyo nyumba. So kwa hiyo nimepata location hivyo. Na tupo kwenye harakati za kumaliza video. So nadhani next week tunaanza tukadrop video ya Wagere. Okay, wewe kwa kutaka uachie video, wewe unatazama director vigezo vipi ambavyo unavicheke kwa director ili uweze kufanya kazi? Kwanza wewe director kujituma, alafu wewe director kunisikia mimi. Sababu hapa kwetu Burundi tuna tatizo limoja la watu kutokumsikia mwenzake. Kuanzia production ya audio mpaka video. Ni watu ambao ukimwambia bana nataka kitu hichi na hichi na hichi na hichi, wapo ambao wanasikia na wapo ambao hawasikii. Umeona? Kwa hiyo mimi huaga naangalia kitu cha kwanza bana, ninataka nitumie kitu fulani kwenye video, kinawezekana.
Akiniambia inawezekana, yes. Akinibisha naona kama vile anapinga kazi yangu, wakati mimi ndo nilifanya ile nyimbo kuanzia fikira, nimebuni vitu, nimeandika mistari, kwa hiyo najua historia ya ile nyimbo mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo huwezi kanibisha mimi kitu. Unaandika lyrics zako na kuwa na video, scenarios za video. Yes. I say. Unaona Wagie niliandika kuanzia kwenye Wagie, yani mwanzo wa nyimbo mpaka mwisho. Niliandika nyimbo nzima, nikafikiria kwamba siwezi nikashuti na mwanamke kwenye video. Kwa hiyo kwenye video kitu cha kwanza watu wategemea kukiona tofauti kwamba hataonekana msichana kwenye ile video wakati namwimbia msichana. Ni kitu ambacho kiko tofauti na watu wanavyofanyana. Sababu mimi nilivyoandika ile nyimbo niliandika kwamba msichana ni mke wangu, lakini aishagaenda. Sio kwamba alikuwa mke wangu, alikuwa ni mpenzi wangu. Okay. Lakini aishagaenda. Kwa hiyo aliendaga miaka na miaka. Idea ya nyimbo ilikuwa kwamba niliwahi kumpenda msichana mzuri. Umeona? Nikamwambia nampenda. Baada ya kumwambia tu nampenda, siku kufuata sikumuona mpaka leo sijamuona. Miaka kama 15. Kwa hiyo ndo idea ya nyimbo ilikuja. Miaka 15 msichana ishaendaga, sijui yupo wapi. Umeona? Kwa hiyo nitafanya video aje na mwanamke wakati hayupo. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho kitatumika kwenye video ni picha. Niliwahi kumuona hicho kipindi. Alafu kuna picha, baadhi ya picha alinipa. Okay. Umeona? Kipindi hicho nilionana naye, kulikuwepa kuna Instagram, kulikuwepa kuna sijui Twitter, Snapchat, vitu ilikuwa gamna. Kwa hiyo nina vipicha vyake vya zamani vile alinipaga. Umeona? Kwa hiyo akaendaga vile vipicha ndio vitatumika kwenye video sasa. Mimi ninapata malalamiko ya watu wengi kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba wasanii dunia nzima, naposema wasanii na maisha wasanii wa dunia kote, wao wanapenda kuimba nyimbo za mapenzi but hawako romantic. Ayo, romantic. Bro, katika watu wako kimapenzi sana, mimi ni wako. Yaani mimi nikikutazama DJ Pro the way mimi nakufahamu. Mimi nakufahamu since days miaka. But sijawahi kusikia DJ Pro yani skendo za wanawake like this like that. Mimi ni mtu mwenye spendi skendo kwenye maisha yangu. Okay. Yeah, actually ukichunguza kuachana na skendo za wanawake za nini, spendi skendo yoyote ile ya bifu nini spendagi na hivyo vitu viliwahi kutokea kipindi fulani beef na wasanii, lakini walielewa vibaya kutokana na nilifanya nyimbo ya hip hop nikadisi. Yeah. Kwa hiyo mwana hip hop ni mtu ambaye anatakiwa kudisi. Kwa hiyo nilifanya nyimbo ya hip hop nikadisi, watu wakanichukulia tofauti. Kwa hiyo nikasema acha nistopishe hicho kitu. Kwa hiyo mimi spendagi vitu vya skendo wanawake sijui nini auto. Kuna watu ambao nilikuwa sometimes tunazoeana, tunaongea wasichana na nini, lakini akija kwenye mambo ya mitandao anataka kufanya vitu vyake namweka mbali na mimi. Mimi nazoea kwa watu wengi wenye kudate kwenye mitandao ya kijamii. Ulishawahi kudate na mwanamke kwenye social network? Yeah, nishawahi. And then ikawa hivyo tulionana. Niliwahi kudate, nilianza kudate kwenye mitandao ilikuwa ni 2011 hivi. WhatsApp ilikuwepo haipo. Yeah. Kuna mtandao ulikuwa unaitwa BBM kipindi hicho kwenye Blackberry. Yeah. Kwa hiyo nilianza kudate na mtu kwenye huyo mtandao. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwepo siku hapa Burundi. Nilikuwepo South Africa. Yeah. Okay. Kwa hiyo nilianza kudate naye, alikuwepo mbele na yeye. Kwa hiyo baada ya kudate hivyo na hivyo miaka ilivyokwenda tukaja kuonana 2017 I think. I say. Yeah. Tulidate naye hivyo tukaachana mtu kama naye face to face. Yani kuanza kudate naye kwa 2011 huko. Tulikuwa tuna date tunaongea nini vitu kama hizo. Lakini mwisho wa siku tulikuja kuonana mwaka 2017. Kwa first time tunaonana mimi na yeye. Na mapenzi na uhusiano kaendelea? Uhusiano uliendelea, actually tulikuwa tushasimamisha mapenzi, lakini baada ya kuonana tu kama vile na kupata yale mambo yetu yale. Yale mambo yetu yale, unajua sana yale mambo. Ni vitu vinisipendagi sana. I say. Ulishawahi kuomba nude picture kwenye mitandao, kumwomba mwanamke like kutumia picha uchi au sipendagi? Na watu wanafanya hivyo, unawaelewaje? Unawaelewa vibaya kutokana na kwa nini uombe? Ukimwomba msichana picha manake umheshimu. Yeah. Sababu msichana ni kama mamako. Sisi tulizaliwa na wanawake. Mama zetu sisi ni wanawake. Kwa nini muombe picha wakati ni mpenzi wako anytime ukimtaka atakuja atakuona na unaweza kumuona live? Sio kitu kizuri. Kwa hiyo unaelewaje watu ambao wanafanya hivyo? Naelewa kwamba ni uharibifu wa huni. Okay. Yeah. Sawa. Mbali na hapo nisikia ulizungumzia swala la
upendi scandal beef. But nakumbuka mwaka 2016 17 kuliwahi kuzuka tafaruki kati yako wewe na T-Max wakati alipoposti cover sijui ya wimbo gani vile. This and then baada ya hapo pia kukaja sijui wewe na Epifamba. Ikaja tena nyenye ikavipi yeye vipi wewe na T-Max now na wewe na Epifamba now. Are you guys good? Are you guys talking? Actually mimi ni mtu ambaye sinaga matatizo. Tukikutana na Famba tunaongea, mimi huaga nawaongelesha. Tukikutana na T-Max mimi ndo naweza nikawaongelesha, lakini wenyewe sijui kama wanaweza kaniongelesha. Actually kwa T-Max na watu chat mimi siwagi mtu wa kuchat sana mitandao. Mimi ukichunguza katika watu ambao huaga na chat nao, percent ya watu ambao na chat nao wasanii ni wadogo sana. Sababu mimi ukiwa msanii ukiniletea nyodo mimi nakupotezea. Mimi ni mtu ambaye anashawahi kutokea msanii akakukea nyodo? Mimi msanii mwingine mwenzio akakukea nyodo? Uwezo kaniwekea nyodo wakati mimi msanii mwenzako. Ukileta tu zile ambazo za kisanii mimi nakuzima. Ile ishawahi kutokea? Shawahi kutokea. Msanii gani? Sitaki kumtaja nimpe kiki mzee. Unajua nipo kwenye mambo yangu ya EP haya mzee. Takiwa tuyatangaze. Tusiwape nafasi hao. Kwa hiyo sio nyodo kivile, ni ile sometimes unajua anachukua muda, anasoma message, amesoma message lakini anachukua muda kukujibu nini. Kwa hiyo ni kwangu mimi ni kama nyodo na kupotezea na kumaliza. Kwa hiyo ilipotokea kwenye kwa T-Max na Famba, T-Max ilitokea kwenye masuala ya cover. Nilitaka kukosoa tu kwamba bana hii cover sio nzuri, sababu ukiangalia sisi Burundi waga wanalia sana wasanii wa Burundi hawaendelelee hiyo wapige hatua na wakati sisi tunapambania nchi sababu tufike mbali. Kuna vitu vingi tunasoma, kuna vitu vingi sisi tunajifunza kupitia wasanii wengine. Mimi ni mtu ambaye niliishi sana na wasanii wa Kitanzania. Sana yani muda mwingi sana kwenye miaka yangu hii career ya muziki. Nilifanya muda mwingi sana na wasanii wa Kitanzania. Kuanzia kina Dogo Janja, kingaliki mtoto mdogo sana anafanya zile nyimbo zake kwa Ustazi Juma. Tulikuwa pamoja. Unaona nilipokuwa kwenye kamati ya kumleta Dogo Janja South Africa show nina na kina Mr Blue wote tulikuwa pamoja. Na hadi mapicha niliwahi kuwa na post hizo vitu. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wakiona kitu mbele huko. Wanajifunza kile kitu, wanakifanya na wao. Umeona? Kwa hiyo wakiona Nigeria walifanya kitu gani? Okay poa. Natakiwa na sisi tufanye hichi kitu, tukiboreshe zaidi. Umeona? Kwa hiyo mimi nikawa mtu wa kujifunza sana. Ukiangalia mimi ni msanii wa kwanza nilifikaga Burundi, nikaita watangazaji wanipokee airport. Nakumbuka kipindi kile. Mimi ndo mtu msanii wa kwanza Burundi nzima kufanya hicho kitu. Hakuna mtu ambaye alikuwa shakifanya. Baada ya mimi ndo wengine wakaanza kufanya hicho kitu. Nilijifunza wapi? Nilijifunza kwa wale. Sababu nilikuwa nikiona mbona msanii huyu hapa mbona ni msanii mdogo tu sana mbona wa kawaida. Lakini akienda Bongo kwao wanampokea nini na watu kibao nini na nini. Nikataka nijue wanafanya nini. Unaona? Wale watangazaji wanakuwa wanajua ile appointment kwamba jamaa atakuja afike nini, unaona. Kwa hiyo nikasema acha niwe nawauliza. Tulikuwa tunaongea bana inatakiwa wana check media hivi na hivi, bana nitafika saa fulani, inatakiwa ni hivi na hivi na hivi. Okay, nikajifunza hicho kitu. Baada ya kujifunza hicho kitu nikasema acha nifanye na mimi upande wangu sasa. Kaandaa safari ya kwanza kuja Burundi sasa. Kuandaa hiyo ndio nifanye hicho kitu. Baada ya kufanya hicho kitu watu wakawa kama vile wamepanic. Unaona? Mtandaoni pakachafuka nini, watu wakajifunza hicho kitu. Baada ya kujifunza hiyo nikasema kwa hiyo unapofanya kitu watu ndio wanakuja kujifunza. Nikasema okay sio mbaya. Nitaenda na boresha vitu ambavyo tunakosea. Tukaenda kwenye masuala ya cover. Nyimbo ikitoka kwanza nyimbo kusema mtu haoni nyimbo labda ni kali na nini. Kama haina video bro iwe na cover kali. Unaona. Nyimbo mtu akiona cover bana cover hii imepostiwa ni kali. Lazima atakuwa na shauku ya kusema wende nyimbo ni kali acha niguse link nisikilize. Akigusa link tayari anakupa views. Kwa hiyo ilipokuja ile cover ya mimi wasanii kama percent 80 ya wasanii wa Burundi. Mimi nilikuwa natumia akaunti zao na mimi ndio nilikuwa nafanya nyimbo zao na zi-upload na percent na star ambao unajua ni wa Burundi wa kwanza. Mimi ndio nilikuwa nafanya kazi akaunti yake ya YouTube, mimi ndio nilikuwa naifanyia kazi kuanzia covers nini kuchukua zile nyimbo za kuzi-upload. Mimi huo ndio nilikuwa nafanya hiyo kazi. Kwa kutaka nini? Sitaki malipo yoyote. Nataka ni support wasanii wenzangu. Tufike mbali si wote pamoja. Sababu ukiangalia wote uuliza msanii wote ambao unajua mimi nilifanya naye kazi. Hakuna hata senti tano aliwahi kunipa. Na wala sijawahi kumuomba mtu wote pesa. Nadhani wali appreciate au?
most of the time wengi sana wa appreciate, sababu ukiangalia Burundi ni nchi dunia nzima, Burundi ndo nchi ya kwanza wasanii wanaga shukrani. I say. Sasa ilipokuja kwenye masuala ya cover ya T-Max, niliona ile cover nikasema bwana cover sijakubali kivile. Kwa nini simwambie tu mwanangu bwana hii cover acha tutufanye nzuri. T-Max una jina kubwa sana, alafu watu wanakuheshimu. Umeona? Acha tufanye kitu kizuri, watu wakiona hivi waseme bana kweli. Nikaona nikawacheki watu wake karibu, wakadai kwamba unajua ishatoka hiyo nini na nini, acha tu iende. Nikasema siwezi kuacha iende, ndio nikaongea vile. Lakini sikuwa nimeongea kwa ubaya wala nini. Nilitaka kuongea kwa sababu T-Max reaction yake ilikuwa mbaya kutokana na gisi niliongea vile, wakadai kwamba naongea nataka kujionyesha mimi ndo na nini. Umeona, watu wengine wakadai kwamba anataka ampe biashara kufanya cover. Mimi wangapi nawafanyia bure? Alafu wewe ni graphic designer. Unaona cover nyingi sana zinatokea kwenye T-Max. Kweli. Kwa hiyo zinabeba nembo yako. Zinakuwa zinabeba nembo yangu. Kwa hiyo mimi sitaki chochote. Nataka tufanye kitu kizuri. Yani reaction ikawa mbaya, mke wake akaingilia nini, lakini mwisho wa siku vitu vilisha vikaenda. Nikasema poa basi tuishi kwa amani. Haikuwa kwa nia mbaya, lakini baada ya mimi kukosoa cover nzuri ilifanyika, unaona mtu mwingine akafanya cover nyingine. Nikasema ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Umeona? Alafu kwenye swala la Epifamba ilikuja kwenye nyimbo. Nilifanya nyimbo fulani ambayo ina diss, ilikuwa inaitwa bla bla bla. Nakumbuka bla bla bla, then ukakana like una chana. Ile haikuwa sema sikufanya kwa ubaya, ni ile kutaka kutafuta hit song. Unajua unapotaka kupata hit song kuna njia nyingi sana mtu anakuwa anatafuta ni yapite, umeona. So nilisema nikifanya hichi kitu fulani hivi, ukiangalia Mr. Champagne kwenye ile nyimbo alikuwa ni mwanangu, pia na yeye ni mdisi kitu same fulani hivi tu kama hizo. Kuna baadhi ya managers niliwadisi mle, lakini haikuwa kwa ubaya, ni kutafuta ni hit song tu basi. Basi akachukulia vibaya na yeye pia, kwa hiyo ikaja mambo mengi nini. Lakini yaliisha hayo. Tuko vizuri sasa hivi, tunaongea vizuri yani. Yaani anytime naweza nikamcheki bro ni hivi na hivi na hivi, basi kuna mtu anataka namba yako nimpe fresh. Tukiona sehemu poa bro fresh. Okay. Na ushikaji wako na Mr. Champagne ukoje? Zaje? Kwenye kazi zetu hizi za muziki, ukiangalia mimi ni mtu ambaye nasaidia sana. Hivyo tu kuna vitu ambavyo unatakiwa unisaidie bro nini na nini, basi namsaidia, basi ushikaji ukaja hivyo, basi tukaendelea kufanya kazi pamoja mpaka leo. Sawa. Sijawahi kumsikia DJ Pro akiwa kwenye under management. Sipendi mimi management. Why? Sababu management ni moja mwa vitu ambavyo vinaua wasanii wa kwetu Burundi. Ukiangalia wasanii wote ambao walikuwa kwenye management wako chini sasa hivi. Wote nakwambia wasanii wote ambao walikuwa chini ya management wakatoka kwenye management zao wapo chini sasa hivi. Kutokana na nini? Management inaua msanii kivipi? Kwetu Burundi bado hatujaweza kuwa na watu ambao wanatakiwa kutusimamia sisi. Sababu wengi sana wanafikiria management ni kwamba natakiwa niwe na management inisaidie mimi kula, sema ambayo naishi wanilipie nyumba, nikitoka wanipe hela ya kula. Unaona? Nitumie simu kali wanunue wenyewe, nguo wanunue wenyewe. Hiyo sio management. Hiyo ni umaskini wa msanii. Unaonyesha umaskini wako wewe kwa wale watu ambao wanataka kusaidia. Sina umaskini mimi. Sio maskini. Unaona? Na hela ya kula. Unaona? Na kidogo cha kusema nitapanda pikipiki nifikishe mbele. Unaona? Kwa hiyo mimi sina hiyo njia ya kusema nataka watu ambao wanatakiwa bana niuzie voucher, natakiwa hiyo mimi nishapita. Kwa hiyo ndio maana sitaki management. Management ambayo mimi nitakuja kuitaka. Nitakuja kutaka management pale nimeshakuwa mkubwa, sababu sijawa mkubwa sana kivile. Nitakuja kuwa mkubwa sana hadi niwe nashindwa kupokea simu za rafiki zangu, ndugu zangu. Kwa hiyo nitahitaji management ambayo mimi nailipa. Sio kwamba wenyewe wanakuja kunilipa. Yaani unawalipa sababu wasimame kazi. Nachukua pesa yangu na walipa mwisho wa mwezi bana, natakiwa nifanyie kazi. Kuna simu ambayo zinaingia za business za nini na nini. Hizi natakiwa mzipokee. Kwa hiyo simu yangu ambayo nitakuwa niko nayo ya kupokea ndugu zangu, rafiki zangu wa karibu. Mambo ya biashara nyinyi simamie. But simu yangu mimi is about my family na issues zangu binafsi. Ndio maana siupo tayari kuwa chini ya management yoyote, hata uje na pesa kiasi gani. Sipo tayari. I say. Sema mimi nahitaji kusimamia wengine. Sana mzee, mbona hapo ambao unawasimamia sema sipendi kutangaza. Wengi kama wa 6 hivi.
Wasanii? Wasite na wasimamie. Ngoja ni guess. Na guess. Utaniambia yes or no? Sema nikikubali au nikikataa sitakuwa nimetoa siri. Ni vitu ambavyo sipendi vijulikane. Let me guess. Negative. Pamba. Unajua kwa sababu gani mimi na guess yao? Sababu naona ni watu ambao mara nyingi hata kuna kipindi nikija nyumbani kwako na wakuta pale. Actually na wafu na wenyewe naona kama ni comedian wanafanya music pia. Hao ni watu ambao walikuwa wanafanya komedia, wanafanya comedy. So mimi nilikuwa nawasaidiaga vitu kama hizo, lakini kuachana na hiyo mimi siwasimamii. Ni watu ambao nilikuwa nawasaidia vitu kama hizo, lakini wapo ambao nawasimamia official kama manager na nawalipia studio mimi, nafanyia kila kitu mimi. Sema sipendi kuweka nje kutokana na ukiwasimamia watu afu uweke nje inakuwa kama vile unajiproud, unaonekana wewe ndio wewe nini. Mzee naona mambo umejiandaa mzee. Mambo ya mzee. Upo vizuri. Shapiga story nyingi sana. Safi sana mzee. Alafu vitu adimu. Embe, kuna nasi mchagua ladha yako. Mimi yote nakunywa mzee. Karibu sana. Asante. Sijui ninywe hii, sijui ninywe hii. Yote mtafiki. Acha ninywe embe mzee. Asi. Kwa nini mpenzi matunda sana? Napenda sana. Matunda napenda. Tamu. Hii imeandaliwa na shemeji yangu hapa kwa nyumbani. Shemeji yangu ni mtaalamu sana wa mambo haya. Vizuri. Madudu mimi napiga kama sita. Sema hii haitaki unywe sana. Mimi napiga sana. Ukinywa sana tumbo lenyewe kidogo litakuvuruga. Yaani nikiingiaga ndani tu. Napiga sana. Nakubali mzee. Kwa vizuri. Okay bro, kina experience yako kwenye mapenzi. Unaweza kumlilia mwanamke? Yani ukitazama experience yako ambayo uko nayo katika relationship ya mapenzi, unaweza nao kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi. Nakumbuka ile kitu ilitokea 2007. Niliwahi kumlilia mwanamke, lakini sijui kama sasa hivi naweza nikaumia kweli, nikaonekana naumia. Lakini sidhani mzee, sababu ukiangalia most of the time mimi na waga na wachunguzi wanawake sana na nawasoma, afu mimi ni mtu naweza nikakujua wewe uko vipi na akili yako unayoitumia kwa mimi kukutizama. Ni kitu ambacho nahisi labda nilikisomea, sijui kama vilikuja ndotoni. Mimi waga nafikiria hichi kitu nilikijua vipi, sijui vilikuja tu. Kwa mimi naweza kumjua mwanamke anataka nini au ana tatizo gani kwa kumtizama. Unaniambia ukweli, unaniambia uongo. Kwa hiyo wengi sana waga na nikiwaangalia hivi naona hawa ni waongo, anadanganya. Kwa hiyo sina moment ya kusema eti naweza nikamlilia. Unadhani katika mahusiano, kitazama katika hii generation yetu hii, age yetu hii, mahusiano mengi sana yanavunjika. Unakuta either yapo kwa maslahi. Either for example Kim Siraj anapendana na mwanamke fulani. Unaona? Anapendana na mwanamke fulani, alafu unakuta huyo Kim ana mapenzi naye, labda anampenda yule mwanamke kwa sababu mwanamke yuko Marekani maybe, au Uingereza. Aidha unakuta yule mwanamke anapenda mwanaume kwa sababu ya kitu fulani, yule mwanaume ana kitu fulani. Wewe unadhani hiyo inaweza kuwa inachangia katika uvunjikaji wa mahusiano mengi sasa hivi? Inachangia sababu ukiangalia nao wavulana wengi wapo kimapenzi, yani nikisema wapo na wanawake sababu ya kitu fulani. Pasenti kubwa sana. Pasenti kubwa sana wapo hivyo, na pasenti ndogo sana wapo kimapenzi. Sababu kutokana na nini? Wanaume wengi waliingia kwenye mapenzi wakawa wanadai kwamba naingia kwenye mapenzi nitapendwa sana mimi. Lakini ikaja kuonekana kwamba anampenda msichana sana, lakini msichana ana cheat sana, unaona. Kwa hiyo msichana anakuwa yuko tayari kutoka na wanaume wawili watatu wanne. Kwa hiyo mwanaume anapokuja kuona huyu hapa ananicheat kwa nini? Ni si mtu mwingine, unaona. Kwa hiyo moja kwa moja wanaume wakawa na nini na ile tusipendi sana. Kwa hiyo natakiwa tuwe na wenyewe sababu ya kitu fulani. Kwa hiyo wapo ambao wanapenda wapo, lakini ni wadogo. Umeona? Ni wadogo sana sababu ukiangalia ambao wanapenda sana ndo wale ambao wanaumizwa kila siku.
anaumia sana, anakuwa na stress na nini, na ambao wanaopo kwenye mass life fulani yao, umeona, anakuwa yupo na mwanamke sababu ya kitu fulani, kwa hiyo anampenda, anakuwa ananenga kitu fulani. Ukiangalia sasa hivi Burundi ndio inaongoza kwa wavulana au wasanii, niseme wasanii. Burundi ndio inaongoza sana wasanii kuolewa mzee. Sababu mimi nakwambia ukweli, Burundi ndio nchi ya kwanza inaongoza wasanii kuolewa. Una ushahidi hicho? Na ushahidi sababu pasenti 40 ya wasanii wa Burundi najua maisha yao, najua jinsi gani wanaishi, najua ni kitu gani wanakitaka kwa wasichana, unaona. Na ukiangalia sasa hivi kama vile wasanii 7 hivi tayari wameshaolewa. Really? Yeah. Sasa mimi niko wapi jamani, mbona hizo stories hizi? Mzee, mbona zipo hizo? Na wengine na wengine wanatarajia kuolewa siku za mbele. Kwa hiyo tusicomplain sana kwamba ni hivi na hivi, no. Unajua wewe ushawahi kutokea kumpenda mwanamke sababu ya kitu? Mimi? Haijawahi tokea. How come nitakupenda sababu ya kitu? Wakati mimi nahitaji wewe uniheshimu wewe. Nikikupenda sababu ya kitu utoniheshimu, itakuwa ni ile umelala sana na usiku nakupigia simu. Amka bana tuongee, mimi nakosa usingizi huko. Mimi kitu cha kwanza bro, nataka heshima. Mimi nikikwambia sitaki tuongee saa hizi, bana ni hivyo. Uweze kuniforce. Kwa hiyo nikishakupenda wewe sababu ya kitu, tutaka niwekee sheria mimi. Ndio ile nilikwambia siwezi kuwa kwenye management sababu wao wataniwekea sheria mimi wakati hiyo sheria sitaki. Nataka mtu ambaye nitamlipa mimi aje nifanye kazi. Kwa hiyo sasa nikikupenda wewe msichana sababu ya kitu, mbona ndio ile inajirudia tena mzee? Kuna ile wasanii wanafanya unakuta unapendana na msichana kwa sababu maybe akulipia video, ukitaka kuingia studio akupe pesa fulani. Unaona kuna wasanii wengi unakuta hawana kazi, yaani yupo kwa sababu ya anategemea muziki nini. Hiyo ni zungumziaje? Ndio ile uzembe, ndio ile nilisema wengi sana wapo wanadai bana nisimamie kama manager, sababu anakuwa anafikiria bana manager, mimi ule manager wangu atasaidia hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo nasema ni uzembe tu. Tusitegemee sana muziki, hata nchi za mbele, hata kina Diamond sasa hivi anafanya muziki lakini kuna biashara yake ya pembeni anaifanya. Kwa hiyo muziki ukilala huko anajua bana nitafanya hichi kitu kitaniingizia hela, hichi kitaniingizia hela. Ndio maana unasema hilo nafikiri nakumbuka. Wewe ni CEO wa platform, pia mimi ni CEO and founder wa TP Studio, TP Entertainment ambayo hivi nasimamia watu, umeona. Pia mimi ni graphic designer. Pia kuna project ambazo nakuja kuzifungua siku za mbele ambazo nitakuja kuziweka uraiani, watu watakuja kuziona kubwa. Unawezaje kumanage hivi vitu pamoja na muziki wako? Wapo watu ambao nimewaweka kwenye hizo sekta tofauti. Wao wakuletea stress hawezi kuniletea stress sababu mimi ni mkorofi. Sio bosi, kuna nini? Hizo zipo. Sababu hizo zinapasua kichwa hizo. Hizo zipo, lakini gisa atakapokuja yule mtu atakuja kidogo anaonesha kwamba hataki kunipa stress. Ataleta kama maelezo bana, unajua kamera ni hivi nini. Hata anaambia kama tuna tatizo nini, ataniletea tu kama story fulani hivi nisiwi na stress, unaona. So kwenye hizo sekta zote hizo wapo ambao wanasimamia platform, wanasimamia kule mfano CU TP Entertainment au studio anasimamia mtu fulani kwenye sekta zote hizi. Kuna watu, kwa hiyo wale watu waga tunakutana nao, kila mtu anakuja ananipa result ya vitu gani ambavyo vilihitajika, vitu ambavyo vilifanyika, umeona kivu. Kwa hiyo mimi napokea kama mimi nazo, alafu najua kitu gani kumanage hivyo vitu tunavyoweka sawa. I see. Kama kuna kazi ngumu ambayo mimi wanafikiria kwangu kwa upande wangu ni kule unakuta niko nafanya kazi hii alafu kuja kujumlisha kazi nyingine ya ziada. Hii nipe stress na hii nipe stress bro. Nakuwa na panic. Mimi na kichwa chepesi sana. Yaani katika watu ambao waga wanafanya kazi sana sababu ya nchi ya Burundi, mimi nachangia. Mimi kuna kipindi nilikuwa niko na stress sana, umeona, alafu nilikuwa na kazi kama za wasanii 4 5 zinatakiwa zitoke, alafu mimi ndo nazisimamia, umeona. Alafu kwenye kipindi hicho laptop yangu ikavunja screen. Umeona? Jiulize, yani laptop ambayo mimi nafanyia kazi, sio zile ambazo zinafanya na kazi na watu naofanya kazi. Ile ambayo nafanyia kazi ile najua hapa ni kubwa, ni mimi ndo natakiwa kuifanyia kazi. Ikavunjika screen, umeona. Kwa hiyo hicho kipindi ilikuwa moment ngumu sana, lakini nilimanage,
na nika set vitu vyote vikaenda sawa na hakuna mtu ambaye anajua chochote. Kwa hiyo wewe ukipata stress, yani unaweza kupata stress ya kitu kimoja hicho. Nani Simone, mimi ni mtu nikiwa na ukianisha vizuri. Yeah, mimi ni mtu ambaye nikiwa na stress siwezi nikakuonyesha kwamba wewe mimi nina stress. Utapata faida. Yeah, mimi waga nikiwa na stress kwanza mara nyingi kwanza ni mtu ambaye uwezo kaniona mtaani sana. Kutokana na mimi ni mtu ambaye napenda sana kujicontrol vitu vyangu na vipelekesha aje, naishi aje, naweka hichi kitu vipi. So kwa hiyo muda mwingi nakuwa nyumbani, kama sipo nyumbani nakuwa kwenye issue zangu ambazo zipo private, sitaki kuonekana. Kwa hiyo ile moment ambayo nakuwa niko nyumbani, nikiwa na stress gani zozote zile, uwezo kuona kama na stress sababu ninakuwa niko nyumbani. Utaniona vipi? Ulizungumzia issue ya wewe kutoonekana sana mtaani. Mimi sijawahi kuingia. Mimi naingia kwenye na huwa napewa invitations cards za kwenye masherehe tofauti. Hakuna sherehe hata moja nishawahi kukutana na DJ Pro. Hautakuja kuniona kwenye sherehe yoyote ile. Labda ya mtu wangu wa damu. Na ukiniona mimi kama mimi naenda kwenye sherehe, ujue sherehe itakuwa kubwa. Tukio ambalo tutalifanya pale na linamfunika mwenye sherehe. Nilikuwa kwenye sherehe ya kwenye birthday ya DJ Fani. Ndio sherehe pekee ambayo niliwahi. Ndio sherehe pekee. Na nilienda kwa ile sababu ule mtu wangu, umeona, ni mtu wangu karibu sana, mtu ambaye huaga tunashauriana vitu vingi. Kwa hiyo nilienda pale, alini-invite, nikasema na kwako siwezi kukosa kufika. Nikafika lakini ikatokea tofauti, tokadai kwamba nijionesha sana pale. Nikamwambia no, sio kama mimi nilikuja kama mimi, umeona. Kwa hiyo nilipofika na siku ile mzee kwenye red carpet tumepiga suti moja matatu. Sasa mzee yani nilipiga suti. Nitegemea na hata leo tukija naipiga mwanangu. Nilikuja tofauti mzee. Zipo nyingi na suti kama 7. Suti moja matatu mzee. Kwa hiyo nilikuja tu tofauti mzee, nisema acha nje kawaida. Leo umetumbua dukani au umeshonesha au ilikuwaje? Dukani. Umechukua moja kwa moja dukani ya Sweet Fashion Tanzania, waga ndo nachukua nani vitu zangu. Natoa credit za bure mzee, natakiwa mzifinye. I know. Natakiwa mzifinye kabisa, naomba hiyo kitu. Hizo zina nini hizo? Kwa hiyo ndo sema mbona nachukuaga masuti kwa bei ndogo tu, kama ina depend tu na design gani nataka. I see. Lakini mimi vitu vyangu vingi sana vinatoka Bongo. Kwa kutaka kuvaa unajicontrol, unaangalia au kuna mtu maalum ambaye anakuja, mimi nataka nitupie, nataka nitoe msemo fulani. Baba Pro, subiri nakuja na kupangia nguo vai au wewe mwenyewe ukiamua tu. Mara nyingi sana mimi huoga na jidesign mwenyewe kwa kuvaa. Mimi ni mtu ambaye natakaga na nafikiriaga sio kama hapa nilifikiria kwamba natakiwa kuja kukuona mzee. Umeona? Natakiwa niende kwa boba nyumbani. Nyumbani sijui ni kitu gani, labda nitapata kijuisi, nitapata ugali wa moto na. Kwa hiyo siwezi nikavaa suti wakati ya kuja kukuona nyumbani kwako mzee. Nakuja nitaikana wewe ndani. Kivaa suti ile joto unajua. Umeona? Sijui unaweza kaja ugali wa moto, nitakula ugali wa moto nje kwa suti. Haiwezekani hiyo kitu. Kwa hiyo nikasema nini, natakiwa nivae kitu fulani cha kujiachia. Nikavaa t-shirt na shirt, ndio maana na shirt sijafunga. Ni wasanii gani ambao ni washikaji wako? Sinaga ushikaji sana wasanii mimi. Mimi unaweza kaniona na mtu tuna roll, tunafanya tuko business. Sinaga ushikaji sana mimi na wasanii. Mimi wasanii wote ni ndugu zangu, ni rafiki zangu, lakini sinaga ule ushikaji sana wa close. Ujue kila kitu cha kwangu mimi, sababu mimi vitu vyangu vingi sana nifanya private. Sinaga hata siwezi kusema huyu ni mshikaji wangu, ni sababu nitakuwa nimewapoint watu huyu ni mshikaji. Na ushikaji ule wa kawaida na kila msanii. Tupo tunaweza tukaonana, tukafanya business, tukafanya nini, tunaweza tukatoka, tukaenjoy pamoja, lakini sinaga ule sana ushikaji wa kuwa close. Sinaga. Kwa nini sasa hiyo haipo? Kutokana na nini? Wengi sana tunajua sana mtu anaweza kuwa yuko na wewe sababu ya kitu. Kwa hiyo anaweza kusema DJ Pepo hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo anaweza kuwa close naye sana sababu ya kitu fulani. Kwa hiyo mimi sina gezo. Unaona? Sababu wewe unakuja na jua labda unataka kitu fulani kwangu. Umeona? Kwa hiyo haitaki kitu close sana kutokana na nini? Na hiyo kitu isitokee. Kwa hiyo wanakuwekea limit. Kuna vitu ambavyo huwezi kujua kuhusu nini. Yaani kuna vitu hata ufanye kitu gani huwezi kujua. Na kuna kitu ambacho mimi naweza kuwa nakifanya, wewe ukahisi labda mtu mwingine ndo anakifanya. Na ukao unaongea unafanya nini na deal na mtu mwingine, kumbe ni mimi ndo na deal. Kwa hiyo mimi ni mtu naweza nikakupa connection wengi sana wanapitia mimi connection. Kwa hiyo naweza nikakupa connection. Ile connection ya kwangu mimi, lakini nisikupitishi kwangu. Ni kwamba bana kuna mtu fulani anajua kitu fulani. Check yule mtu atakufikisha fasi fulani. Anapikaje yule kina. Kwa hiyo wewe unapita huko, lakini mimi naenda moja kwa moja huko. Namwambia wewe bana kuna mtu atamleta mtu fulani na itakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unaenda unamcheki ule, ukishamcheki ule
Umeona? Kwa hiyo unazunguruka hivyo. Kwa hiyo sitakagi ile kujionesha mimi ndo, umeona? Wewe ukitoka hapo utanizima mimi kabisa, sio DJ Pro. Kwa hiyo utamsema ule ndo kanifikisha. Ukishamsema tu ule kakufikisha, tayari umeshanipa mimi faida. Sababu mimi ndo nimemconnect ule kwa ule, na mimi ndo nimempa kazi ule. Kwa hiyo mimi nikisema upe bana haiwezekani. Unaona? Hata ule aende pale itakuwa ndio hivyo. Okay. Hii kwenye mitandao, tuzungumzie kidogo mitandao ya kijamii. Kuna hizi wasanii unakuta someone text you kwenye WhatsApp, maybe anaku-DM Instagram, maybe anaku-check inbox kwenye mitandao ya kijamii. And then unakuta message umesoma haujibu. Unaifanya sana na wewe? Mimi sipendagi. Hapa hata nikikuonesha message, nilijua labda utaongelea hicho kitu. Angalia message zote unaona sijasoma. Kuna message unaona zote? Kuna message zina wiki moja, wiki mbili, unaona. Hizo zote sijasoma hizo. Kwa hiyo mimi nikiona hauna umuhimu kwangu siwezi kusoma message. Bora nisisome. Okay. Umeona? Kwa hiyo nikiona au ni kitu ambacho hakina faida na mimi, nitakiacha hivyo hivyo kinapita. Sikisome. Lakini nikisoma message, yaani nikisoma message sekunde 5 lazima nikujibu pale pale. Nikisoma tu message ujue ni mtu muhimu kwangu.